Ajayay. Ero sasa imepata pancha. Ah! Hii ni pancha, pancha, pancha hii. Acha ujinga Masaai bana. Acha utoka hapo uende home. Acha ujinga. Ero. Ero anauliza aje. Nimepata pancha. Nimepata pancha leta ile kitu na tengeneza gari. Eh. Na wewe unafanya nini hapa? Acha mjeso bwana. Si woni gari yangu imepata pancha wewe. 2 hours later. Era kwani unakuja na mgogoteni ukuja sana bwana sasa imepata pancha. Kwani ikuji? A few moments later. Ero nagueleza imepata fanja na ukuji. Hello, iko wapi gari? Ha? Wapi gari? Sidi. Ero si woni gari yangu imepata fanja. Hii ni gari gani bana? Hii ni gari gani? Si metoboga imepata fanja. Ah, wacha hizo bana hizo wewe wacha. Kwani gari bana mimi nataka gari bana. Wacha nyiga si yako. Tengeneza hizi hapa bwana. Si politics. Hii ni mambo ya tengeneza hizi bana. Mimi bana tengeneza hizi. Kwani ujika? Ujii gasi yako ndugu yangu. Ama niite foreke ndo. Ero mimi nashindwa sana na watu wengine. Nini nasumbuanga watu jamani? Eh? Yaani mimi niko na shughuli yangu gari imeharibika naita foreke down anakuja na mambo mingi ati. Kwani alafu wanasema hakuna kasi. Shomodoi. Wanataka gasi gani? Sita hapo bwana. Jana mimi.